Hiyo kama integrity iko sawa. Sasa tunataka koti iamue integrity ni kitu gani. Kwa sababu kuna watu wako na makesi kubwa sana ya mada ya nini na bado wako katika bunge. Kuta jamaa moja ambaye ameniambia ya kwamba amepokea simu kutoka kwa president. Da yeye anaongeaga na president direct wakiwa na deputy wake. Ikasemekana amespiga simu akamesema ati ya kwamba makaratasi zangu ziwekwe kando kwanza ili tufanye mkutano na yeye na mdogo wake. Na mimi siku fanya chochote, nikurudi tu nikingojea kwa sababu masiku bado ziko. Ngojea bila Uhuru kama ni yeye amepiga simu bado atapiga simu ingine ya kutoa mwelekeo. We do not want to speculate because we are reasonable human beings. And in a democratic society, we believe strongly that what they have done is unlawful. And the political parties are subjects of the law. That's why we have the political parties tribunal. So tomorrow we shall file a claim against Jubilee Party. Tuko chama ya Jubilee. Na hatutatoka Jubilee. Hatutatoka wapi? Sisi tuko Jubilee na hatutatoka kamwe. Tuko nyuma ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Na tuko chini Laikipia na Senator Maina.